Guys, welcome back to my YouTube channel, and today video I'm gonna show you step by step how to identify someone who touched your phone without knowing. Kwa hiyo guys, kwenye video hii utaweza kutambua mtu ambaye ameshika simu yako bila wewe kujua, kwa sababu hapo ambapo nitakuja kuelekeza hapo mwishoni itakuonyesha namna ya kumtambua huyo mtu. Pia hiyo hapo itapiga picha yule mtu ambaye ameingia kwenye simu yako na kuitumia, na pia utaweza kutambua program au app ambazo amezitembelea wakati alipofungua simu yako. Cha kwanza kabisa utaingia kwenye soko la Google Play Store. Kabla ya yote guys, naomba msubscribe channel yangu, bonyeza kialama chekundu hapo utaweza kusubscribe channel yangu. Pia guys, nikukumbushe kuwa inatakiwa upitie video hii kwa makini, kwa sababu kuna setting ambazo natakiwa uzisome ambazo nitakuelekeza huko mwishoni. Unatakiwa uzielewe kwa makini, kwa sababu bila kufanya hizo setting hii app haiwezi kufanya kazi. Kwa cha kwanza kabisa, ngoja tuingie kwenye soko la Play Store. Kuja niwashe data hapa. Tutaingia kwenye soko la Play Store. Tutaingia kwenye soko la Play Store kama nilivyoelekeza hapo mwanzo. Utasearch application inaitwa Who Touched My Phone. Who Touched My Phone. Baada ya kusearch, application hii itajitokeza hapa. Inaitwa Who Touched My Phone. Kwa kama hujainstall, utainstall na utaidownload na kuinstall. Sasa mimi nisha download na kuinstall, kwa cha kufanya nitaiopen. Nitaiopen hapa. Baada ya kuiopen, nitaingia kwenye setting. Inabidi kuonyesha setting za muhimu kwenye simu, kwenye hii app, kwa sababu ya kuzifanya setting app hii haitafanya kazi. Kuna hii sehemu inakwambia show notification when app is running. Hii sehemu ya show notification inabidi usiweke on, inabidi uweke off kama hapa ilivyo, inatakiwa iwe off. Kuna sehemu inakwambia include list of launched apps in report. Hapa unaweka list ya app mtu ambazo ametembelea. Hapa inabidi uweke on kama hivi hapa. Limit of reports. Limit of reports unaweza kuchagua no limit au irekodi na report 99 peke yake. Ila mimi hapa nimeweka no limit ili iweze kutoa taarifa tofauti za watu ambao wamechukua simu yangu na kuichezea, kwa naweza kupata kwa muda wote ule. Kitu kingine cha muhimu hapa, unaweza kaamua kuchagua color. Unaweza kaamua kuchagua dark mode kama hivi kuchagua, au kuchagua light mode kama hii hapa. Light mode. Mpaka hapo ni restart hapo. Nitaingia light mode. Kama light mode hii hapa, unaweza ukachagua hapa kwenye hii sehemu ya light, chagua dark mode au light mode. Kitu kingine cha muhimu kwenye hapo, ambacho cha muhimu zaidi, ni hii sehemu ya ambapo kunaonekana kama alama ya power. Hii sehemu ukiizima hivi, ina maana hii hapo hizi karekodi chochote kile, ila ukiiwasha ndio ina rekodi chochote kile. Kwa kama simu yako umeweka charge labda, au umeiacha sehemu kabla hujaifunga, inabidi hii sehemu hii uiwashe namna hii. Sasa hapa nitaenda kuonyesha mfano wa watu ambao walikuwa wamechukua simu yangu na kuichezea. Hii hapo imeshawa rekodi kila kitu. Huyu mtu alijaribu kuingia kwenye simu yangu kuweka password zake, lakini simu yangu kataa kufunga kwa sababu password yangu alikuwa haijui, na nimeshamfahamu ni nani. Hapa ni mara ya kwanza alijaribu, na unaiona kabisa sura yake kabisa. Alijaribu kuweka password kwenye simu yangu. Na alipofanikiwa ndo hizi app alizozitembelea. Katembelea hapo ya message, mobile setting na Gmail. Kazitembelea kwa sababu amebadilika, kujua password yangu alikuwa anaifahamu kabisa. Pia na hapa hivi
kazitembelea hizi app. Hapa ni mfano kabisa, yani mfano hai kabisa kwamba hii app inarekodi kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Mtu akiwa anajua password au akiwa anajua password akaingia kwenye simu yako, unamtambua kwamba huyu mtu fulani ameingia kwenye simu yangu na amesearch vitu fulani na fulani na fulani. Ila hapo ulikuwa ni mfano, hapa ni mimi hapa nilikuwa najaribu kuonyesha jinsi yako inavyofanya kazi. Inarekodi kabisa, unaona hii sura ya mtu kabisa, na hizi ndo hapo ametembelea message, utaona ametembelea notepad, mobize, ni photo kaangalia hivyo. Kwa hapo ndo hivyo inavyofanya kazi. Najua guys mmeelewa kuhusu jinsi ya kuiset hii application na jinsi ya kumtambua mtu ambaye ameshika simu yako, na unaweza kumfahamu namna hapo alizotembelea kila kitu. Au kama utakuwa na swali au na mtazamo wote ule, niandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Pia usisahau kusubscribe channel yangu kwa sababu mambo mazuri ya kiteknolojia yanakuja. Cheers.